Amen. Ndabaramutsa mwizina ry'Imana Yesu Kristo. Abasalimu mwizina ry'Imana Yesu Kristo. N'umunezero. Ni furaha. N'umunezero. Ni furaha. Dawidi niwe wavugaga. Dawidi yasema. Niwe wavuzeho tujye mu nzu y'Uwiteka. Wakisema twende mu nyumba ya Bwana. Tinaneze. Mimi nafurahi. Hali ikituma. Kuna sababu. Hali ikituma. Kuna sababu. Ureke tusome ijambo rito. Wacha tusome na mtu. Tende ikituma. Sababu mtu anapasha furahi. Tujye muri Yesaya 61. Tusome Yesaya 61. Ele foi do Taíra. Agora quando? Era do Narine. Estava. Já que ele ficou com a terra de Sondeira, o Bobachu. Eu vou subir o céu. Zajenishi, o Iteca Jane, o último anjo, o Zajenese, o que mais me anjo, o co Yanya Bizinhambaro, e a Gachiza, akamfubika umwitero wo gukiranuka nk'uko umukwe arimba akambara ikamba kandi nk'uko umugeni arimbishwa iby'umurimbo bye. Amen. Jye hamwe na Yesaya. Mimi pamoja na Yesaya. Shobora kuneze. Naweza kufurahi. Iyo turushye hano. Ifika hapo. Habari ikintu. Kuna kitu. Habari ikintu. Kuna sababu. Habari icyo Mwami yatubikiye. Yagenye Bwana ametubikiye. Uyu mugabo. Uyu mwanaume. Yari yarakijwe. Alikuwa amekolewa. Ni ukuvuga Yesaya ndabizi yuko tuzamusanga. Yesaya mimi nanamuka tukuta huko. Hara wanaume ni si. Huko wanaume nahakikisha. Abandi. Wengine. Hara wao utamenye vyao. Huko wengine natoa mambo yao. Alikuwa hara wao. Lakini huko wanaume mmoja. Sora wewe mpate. Naweza mimi kuhakikisha. Amen. Ubundi na baba wangu za Yesaya. Mimi ningepasha hakikisha huko kwangu. Je, na baba wako kwangu na kwa sana. Ningepasha kuambia kama mimi naenda huko. Sasa nitaenda kweli. Hai baba. Lakini Yesaya ndio. Yesaya naye. Zabu sanga. Tamu kuta. Yesa chunda kambi fe. Yesa pina mi. Chunda kambi. Mtenga basi mungu. Mtenga basi mungu. Kambi. Tule imana niyo kachiza kanji. Zajeni. Hey. Neguti. Uwiteka Yehova ariwe imbaraga zanjye n'indirimbo yanjye. Niwe ndirimbo yanjye. Ahinduka agakiza kanjye. Amen. Dawidi yaririmba. Dawidi arimo arahimba. Yesaya nawe yaririmba. Yesaya arimo arahimba. Aravuga ngo niwe ndirimbo yanjye. Niwe ahora hafi yanjye. Niwe ahora yarabizihiwe. Barafurahi. Uwiteka niwe gakiza kanjye. Niwe ngabo inkingira niwe byiringiro byanjye niwe cyubahiro cyanjye niwe butunzi bwanjye niwe mbaraga zanjye nzashyikaanasema nitafika arangije natwe aratwibuka ariko mariza nasisaka twunguka nubwo wa gatandatu pe mutara wasita nubwo wa gatandatu wa muturage w'i Siyoni we hejuru uvuge cyane kubera wa Isirayeli uri hagati yawe. Ushinda kabisa kuleta shabu leo nasema anga hapa naje sasa na mimi sitatoka nasema sasa Yesa atatoka huko naje na kubara kwa na mimi sitatoka njani yuka mimi nakumbuka hachi nje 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 kuna pita siku ndefu ya jira saka kwa hiyo mimi mwezi zaidi ya 40 muri 77 n'umunani 78 mu kwezi kwa kane mwezi wa 4 itariki
cumi n'eshatu nari kumi n'atatu tariki cumi n'eshatu nari maze umunsi n'ubusanzwe niko namariza wiki moja tunawukoreho maze icyumweru kimwe niko namariza wiki moja tu mwukoreho icyo cyumweru ariko ile wiki nari nyumaze nezerewe nimariza nkifurahi sana ni ukuvuga nikusema siku yenyine mwukoreho umurimo yarumure nta kazi nunga nifanzia yarumfuje umunezero wabe alijaza furaha yako ama mahoro ipatie amani Mama ibadika ni njia. Ile kio ni njia. Sasa biblia. Nilisoma biblia. Kitoro. Na kesi kui. Kujira kumugoro. Hajioni. Kukuvuga. Nikusema. Hapo kama kanya kwa kuja. Ulikuwa mnatoka tu. Wakati unaacha chakula changu. Hata kama unja kwa nyama. Mama ibadika. Hapo ni nani? Ni asi wa kati. Baba ni na kabisa. Nisame. Soma kwa biblia. Mama soma biblia. Kuu vina choche. Kwa sababu kimba. Na nuva gani kuli. Nikuwa na sisi kweli. Nikuwa sisi mkuu ujumbe. Lakini unezero wake ilikuwa na furaha ya Mungu. Mama. Icho gie ile wakati chadi yetu shoots ilikuwa wakati wa mwisho au tukao tulikuwa kwenye tukao pamoja ndivyo sasa. Hanonga peleweshi tunaanza sasa kwenye tunaanza simoni. Na peleweshi aiko wengi aliko habari bahari basi kunuri wa mimi alikuwa anataka simoni hiyo hapa wakati wote tunakusema Sabinaomba tu umuri ukamuka moto kama kukusu zwa anaanza kufunga mudi anaanza kukula kuhe anaanza kufadiliza anaanza kiuka mwingine anakimbia mtati mambo yanapata mkuko lakini jari kinu cha kimo cha chaize cha muziki mti mimi kuna kitu kimoja kinigusa kwenye moyo ijapo jima na lichosi hisi ndio na mimi tamu jari kosi chale ndio nimepata sana haluma naje nara naradijaka na mimi nilikuwa naikula kija kabisa mimi nikikula nasikia janezi nafurahi haima hili kwao kisha nchinda hapo umosi itaki chumesha tu ile siku tarehe 13 haima najise vision nilipata ono na nini mtukwe nilionesho mbona ndi ahano ikibaya chinini cha nilionesho mahali kwenye bonde kabambi Aha nabonye bibaya bimeze gutyo ni Buganda bari bazi kubona abone kwa mayo ni Buganda ino ngaho ndakibona apa seona cyari kibaya kinini cyane kwa bone kama misana ariko cyari ibiti byiza lakini ndani nulikuwa miti mizuri sana nulikuwa miti mizuri sana hari nuru zibwacha kama tulikuwa na bahari kule pita ndani ya Yesu nini bahari kama muri kama sabone na nako maji yenye angara maji mazuri sana hali malaji na ile hata sabone na mimi na simama hapo nani afu kuruhusu nilikuwa kama yeye Joy you in death so vitti Niko na sija Pedro sija Niko na sija Kanisa Hisi likuwa Nuva joy ni kwa baba Niko na sija furaha kushipani Ye kuomba Ni hapo sikia na gari zikui nuvise Sio sikia sauti ya nje Ni zikui jafu kimiki Sauti simea ndani mwangu kama inzira ikiwani icha Inasema njie nenda kwenu napita wapi Kukani mbwe kwa likiwazo Vale kukasitia niswani Kukasitia kwa likiwazo Kukasitia niswani Akukanya na nise nimuka Vale wakati yute nitakumbuka Yuka hiko wale wala kukijishishe Kukumbuka wale wala kukumbisha Kukate point cardinal Ma Ma Yumande ine za dunia Yumande ine zisi Yumande ine za dunia Hanu wako zishora kufasu mungu Wakati nesa kusaidia mungu kumongoza Ako kanya ngiye kubona bale bale niliona mbona izuba niliona jua aliko kwenye izuba lilipo lijenga nikaona jua yuko na kalia kujali hizo ya ofiso okato ilikuwa yule kidogo hanyuma ngiye kubona nitakuona hatu tena mucho ulitoka nuru huko hapo ni mucho mwingi toka nuru mwingi ukaza na kura kwa matara jimo ndio kama vile matara ngali alikuwa mucho ulivo uchikimba ilikuwa ni nuru ilikuwa na katika nguvu zuwa jaja kwa nyekundu jua linaanza kuleta kwa nyekundu hali mapi kaza mwiji kisha ikapanda mwanga kisha mwiji leo fika ndani mwanga chama ngao kitu kimeshangaza nuvi sumneze mwiji ilisikia furaha mimi utoa uninumva hiyo ndio uvisha sasa hivi ilikuwa nasikia wakati nasikia neno la Mungu Omesandewa ndio zuwa ni kaze tazame jua dira maluka ashuka dira maluka ashuka jinjira muri wokiso ikaficha chini afokanya jatu ya kinjira kusasa
bari igifica tukigo aho narize aho narije mu kibaya mari kongere kwa kwenye bonde imisozi yari kikije yose biri bibona bizunguka iyo kuva ngo nilisikia sina boda mabombe misi kuona mabombe ariko nawe ya bayisuruzi yake niona ile ku pasuka i umusozi wose mlima wote ukalinguka ukashwanya kulika pasuka wote hanyumba abodi mari kongere ndafa nilitoka ndani ya yoyo fitugo ilikuwa naoka ni mrebe ikintu cyambaga mwangere kitu kimishangaza ntabwo nahise nacyo mucyo akokanye ile wakati se mpita napokea nuru ilikuwa mwezi wa ine itariki 13 tarehe 13 umucyo naje kwakira itariki 24 nuru mwezi wa kwakira tarehe 24 mwezi wa kane mwezi wa pili muri 2019 2079 nukuvuga imana ifite inzira zayo gusema mungu na njia zake ariko ikibazo ni kindi lakini swali ni kuri mwebwe abari hano uno munsi wewe wagiye kwa pasika rero nyuma yo kwakira umucyo nyuma yo kwakira nuru nyuma yo kwakira ijambo ry'imana nyuma yo kwakira nuru no kumenya kwa ukuri na kujua kama ni kweli hari ikibazo kuna shida hari ikibazo nibaza ariko nuza kwa ete piege kwa tese bashinga mutego nukuvuga ni kusema imana mututwoherereza uyu mucyo mungu mkutumia nuru hii hari ikibazo kinini cyane nshisha kabe kubabwira nataka kuambia tena nimenyeo kuna mambo yale yashazoea nitakuomba kumenye kuna mambo atupashe kuzoea ni mwiruke imana ya Israeli ukumbuke mungu ya Israeli ni kula mimi nitatarani ya kusomea ndugu alipasa kusomea alikuwa si mambo ya Mose hiyo mbona bado bali mwiki mimi nikiona watu kwa ndani ya mchezo hapo pia na sio chini mwisho ya wakati nini ni maana yako kule na mambo mungu atendea ninaomba mimi na mchezo kwa sasa ni chini na ninacho nasikia sana nini jambo na Mose ule mungu wa Mose ndio Nakone ya mwana prana Mungu imana ya Mungu na mifari Mungu prana Mungu wa Mungu kwa mchezo jaza na kisha kujeni imana ya Mungu siwaya matumishwa ndio ya Mungu kaunda sumepeke Farao ya rajira kisha mchina Farao ndiye mcheza usichawa tunaki kimfikia ramens Mungu alionyesha mkuvuga ugani kera kushukua sema ufai wake Mungu alikupasua tegele si apiri apiri ya hiyo yeye ufanye ilikuwa kwa fani wa ile tausha kibaraka tena kwa sababu tausha kibaraka siri tausha kibaraka iko na zaidi ya nguvu tausha kibaraka Mungu iko na zaidi ya nguvu nchi zote haiko kuko atani yeye kwa baje lakini kwa kwa hakutoa kwa atani yeye kwa ali maana yeye hakutoa kama ni Mungu anafikia na yarashi Mungu alishuka pekee ufanye yote ni wewe baje zimu utana walifika ndani ya jangwa Israeli Israeli gabo kokima ile taifa la Mungu wa Hamad wale waliitwa ndio wazee kwa Musa hapa na watu wanajua wale hapa kakaruga ulikuwa na fikra bali kaomba ga na kwa nini hiyo kama nuka na nika bila Mose na anambia Mose sababu msira toka kwa Musa na nenda na kuna na nenda jana maruka ga na shuti ndio wafika wachoma wazee Mose kama ni Mungu Mose akaisemea mauti hapa ndio wale watu wakufa ikintu kibabaje kitu kinachosisha tutaona yuko sisi tunaona kwamba injinji jumlio nguzo la moto ya kitu nitole yote ndani ya kanisa ahanga hapa Yesaya anavuka kuti Yesaya anasema hivi anavuka ngo anasema te cri de joie fatali kwa microphone hiyo Okay so anapo mtoto yuishi ndiwe siyejuru arabu ngo pousse des cris de joie et exulte habitante de Sion car au milieu de toi est le Saint d'Israël kuera wa Israeli uri hagati yawe akomeye hagati yawe muri mbere wewe Israeli uhali niko ndani kuna shida kuna shida swali tumzavua septero mesaji kwa sababu tunuru kwa hiyo jana kutubize yowe yowe kabe yowe chewe kabe sura 2 turasoma umurongo wa 26 mstari wa 16 some 26 24 26 hadi 27 kandi muzaje muhaje mwemba
mbabazi izina ry'Uwiteka Imana yanyu kuko yagukoreye ibitangaza kandi ubwoko bwanjye ntibuzongera gukorwa n'isoni. Muzamenya yuko ndi mu Isirayeli kandi nkoreye Uwiteka Imana yanyu nta yindi baho. Ahuri ubwoko bwanjye ntibuzongera gukozwa isoni ukundi. Kimwe cyo indahimana yacu irakugwa pese ntosoka kuri jamais dans la confusion. Confusion se amaso y'abacu
urasoma se yuyu cumi n'umunani se a et un colure pour ouvrir tes yeux afin que tu vois. Kandi ungureho umuti wo gusiga ku maso yawe kugira ngo umuti. Umuti n'amaso. Azabona neza byumvikana.
gatanu umupfapfa bazaba batakimwita imfura amen Tukishinda kusikilizana kwa mambo ya njia, tutampatia.
Maisha ya mimi yanaelekea. Aho kwa kusakuja leo. Chena kumeka. Mimi sinafanya huko. Ndio ambia. Position mani kinu cha. Usimama ni kitu lazima. Eh. Hapo ni jicho kufuga magambo yoroshe kwa wakati usema maneno yako rahisi. Tore ulikule ni kanisa ni kwa kabambi. Kiroma mafranka unikesa pesa. Nafsi zao zinakuwa bure, dubu.
akambura ibyo kunywa ufite inyota ariko twebwe duce tubwire turabwirwa ngo ngo imivure izuzura vino amavuta amavuta ni kweli Mungu atusaidie Mungu atusaidie kwa kumbaga kwa mwanja wa ningepasha kwa mfasi sema ningepasha kujua kielezo kile kwa kesha position nimesema msimamo kwenye toko exercise unajua ibyana yake maandiko nasema lupiti kusa lengo ya mambo yote kuchi brenda yake jua ni brenda kuchi message yake jua ni kuchi mada hapo kije ewe kwa kuchana kwa Gracias.
mani ariko harabatize lakini kwa nyamini bibi abatize rani bera kwa nibemera ko mbiere kwa nyamini abamini kama mtu anaweza kuoneshwa bibemera ko lanje abamini kama malaika anaweza kushuka brana barabye bera brana na kuba ya ndiva za binata sina baba abamini la jonction dit et puis il faut dire la nam wakati zaleza ngiza nam euro chilie wakati zina Akanya turakaguhaye ikirere abarwo gifata mwami
kuko tubisabye mu izina rya Yesu Kristo. Umutwe w'ijambo kitwa neno uragumari wa bundi kuvangura kwatanisha kuvangura nicyo kibazo kwatanisha n'ushyire n'abatanaye turabona nini turabona umuntu wakijijwe wakiriye message n'amukenya ngo kure ku kuke w'urumbe muri 18 mwaka 18 n'umwe ukaje gice cyo kumagara na kosa ni gitu gara kasanga mu nyamubiri nakutemuka kibite cyeso cyo ni cyaba bose yake ya watu position naye kiri asinama umurimo w'Imana imyaka nabazi yatatu na imyaka 13 zaidi yakora kiki alikuwa anafanya kazi gani ushaka kubereka ikibazo cyo naje kubona kwenye shida hiyo ikibazo kiri muri position ile kwa ndani ya msimamo iyo uhagutena kama unasimama vibaya mes frères wandugu twatangiriye muri Yesa bilianza kutoka kwa Yesa bado pamoja Yesa mtu muri Yeremia Yeremia sko Yeremia ndio zilikuwa twasomye 10 na 3 Nusema 15. Twareje kimanisa. Tunaje mungu naomba. Icho itegereje. Ntabwo nakubwa sisi tunapasha kufanya. Tunaomba kumbe. Sisi tunapasha kukua. Yeremia ya Mungu Kristo chimena. Yeremia kwa Mungu Kristo kama wewe. Yesaya ya Mungu Kristo chimena. Yesaya kwa Mungu Kristo kama wewe. Aiko. Lakini naomba madara wakoresheje bikome. Kama Mungu anafanyisha mambo hali ikito ndeko kwa mambo ya shuti shuti sio bali majene ndio kwa tabia ya mtu wako baada kupenda sisi tumepasha kuwa kuko mjenja kwa wakati wa hali sisi tushapo kwa kwa bila ndiye chambo wakati wa hali wake kuko wakati hali wake sio hali man sana Aroni baka mukerubo walimogopesha bamukerubo wakati walimogopesha akawa koleri indima aliwaambia Mungu mwingine himbie aliwaambia mafundisho fulani abazanira zidi nichi aleta mafundisho mengine pastor mchungaji pastor wangu alikuwa mchungaji wa pastor Aroni mchungaji Aroni yeye anatoa indima aliitwa na Mungu na wewe anatoa indima hata aliitwa na Mungu akuye Mose atutse kumusozi yake. Mose alishuka kumlima kietwa. Arabunkaraka ya. Alishuka na kasi yake. Mama kana kitia bali. Mama kana. Pasa kwa msisi hali hii. Unataka kupata. Ni vitu vya bali. Mama kana kufikia. Yosua yalisamukia. Yosua alitaka mwambia. Atakuwa tumenyadi mji na tuli. Asema na waza ni mchezo wa nafurahi. Mose ati no no. Mose akalapana. Na kwani ndui ndambara? Haiko makina ya vita. Aravuga ati no no no. Hapana hapana. Atuaje muriki kwa mama. Waliingia ndani ya miungu. Do Yosua. Yosua hapera ndani. Yako kwa pamoja nao. Nikuvuga. Nikusema hapo washora kushia. Watu wanaweza kuisha. Niyo shida. Hata watu wanaweza kukumbuka kufanya nao. Mimi siwezi kufanya nao. Dislocation du monde. Dislocation du monde. Dislocation du monde.
Ok. Paragraphe 74. J'ai un petit quelque chose à dire au leader national des hommes d'affaires chrétiens. C'est un groupe de gens bien. Mais s'ils se mettent sur la mauvaise voie, ils deviendront de la poudre comme les autres. Et ils deviendront une dénomination. Les hommes d'affaires chrétiens, j'adhère à une seule association. C'est un groupe interdénominationnel. Et d'avoir les propres idées.
Yesu azava hagati ya. Yesu atatoka katikati yetu. Uno munsi siku leo ayarakiza za kansa. Eko na ponya kansa. Arakiza sida. Anaponya sida katikati yetu. Ariarakoli mtanga. Eko na tena mara. Arakiza za hepatiti. Anaponya hepatiti. Aliyo arahamagara abantu bagiye. Eko na ita watu walienda. Eh akagaruka. Anarudi. Kule juu ya nini? Hadi kitu Dis-moi, qu'est-ce que tu penses?
imana idufashe cyane nkuko twagize hano hari ikibazo giko nashinda kabamwe itorero rirashaka iki kanisa ritafite kirwa abantu barashaka iki watu batafite kirwa kugira ngo inzira yacu tuyicemo tuneze iri nje ya leta tuyipite mu tuzura ni wanani ni ba ni wanani ni watu bora hatitu hapana okine mizero ka ndio na yeye nyaka yeye hata yeye hakuna jina lolote bali Mungu anasema iko tabaka ariko jyeweho sinkiratana ikindi
keretse umusaraba w'umwana kristo icyo byira tucyoye wateye ko iby'isi bibera ntibibambwe nanjye nkabera iby'isi ntibibambwe Ukuri, ukuri,
Haiko vile. Haukura ni mbumbu. Haukura manyana sabi ya mbumbu. Kituma umutiambo usaka.
wakati unakufa watakuuliza hapo watachana na yule mchukia watafanya mchango wao kwa Isaika sivi hapo pora ramga ngo hapo pora na sema yeyome aiteki sifia wako na kera hapa ni nawe afike roho di peche soir nile kuja kumuliza hausa pour que nous sentions pris le péché kuja mtutoke ukore ni cha bila mire ishe bani ikitumukori cha sababu natenda dhambi parce que Dieu yombe vie ni kwa kweli mtu wa kwanza maana gani haya tuje hapo mikononga aliko ni wakati wa korinto wa pili kiche cha data sura 5 none ho tuje kushira utute tunataka kujia mashaka akaka akagiku au Kristo ndani wa Kristo amshatwa yukali kamuni Kristo ukipendeza ngiona na kuandika ndani ya Kristo ikiwa uso au chini shida kwenye hiyo ni hapo akizushina ndute bora nitamtia mashaka ila yona mwalite kama ile atoni piga umvale ukavuka sikia tena sema era kumrongo Chunakane François ya kumichunakane Ijiche chaga tamu mungo chunakane Saka kusume hali hali gato Kuta kusume baifu Kukira mungo tute musumari wikichi Litu shindile musumari wikichi Ukundo kwa Kristo uraturata Uratugove ya mchirundi Nukufuka uratuwa Uratufuka Rutujana Ukundo kwa Kristo uri mjewe utuma unacha vira natikwe ni mfisha mutima natika na Mungu rura tukati rura tukati ukundo kwa Kristo yuko Mungu naye kile wose aliko wose bafuye aliko wose kumbaka kwa ni mtoka hapa mwebashu kwa mtoka akumba kwa mpasifike akumba kwa mpasifike akumba kwa mseri naka mwebashu kwa dada fulani mara mga mko mungu kama mili ume apili mwebashu kufia hote ninako mwese mwese mkegufa eske tuwe mwako mjejaforo kubari warafu je tunapari kwa mwakati ya mwole kumegufa eske ya rana presha ni nungu je akwa na mbili maiki yari hakiina Ile ni mwini. Inumbi. Maini.
Na fui essa na fui
because it's a very good thing. I'm going to give you some care of one. Whatever you ask, I shall put a man, there is a man. Deal. Dio, ashobora kuguha amana, neza kupatia amana, ashobora kuzana umufuka wa amana, neza kupatia umufuka wa amana kutere bari babo. Birashoboka. Birashoboka. Ashobora no kohereza umugabo, neza kutuma mwanaume, akamukura muri ko, akamutosha ku kongo, akaza shishika, anakuja kwa kwa kwenye nyumba. Asante nao. Akile to ni yako. Kuzera hiyo uko. Kwa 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 kwa. Kwa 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 kwa. Mimi kwa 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 Jona kwa kuja msasa. Ashwa kukwale shuwisi. Aneza kupikisha mtu wa dunia. Jeo uzima kaje. Mimi maisha ya kumba kushira mli Yesu. Na kwa kuja mkani Yesu. Uli hali ya le. Kama uko pale. Ikikiwa zotu mjamu kituza ya kuwa mjima. Ya jamii na pita kuhishi ndani ya mchakamata. Inaisha rote. Ikiwa zo ya vi profesione. Shida ya kazi. Maisha ya kazi. Harakani kakamuza ya wagati. Kuna kakini kwa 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 Maisha kipeke. Uzima gawe. Maisha kipeke. Maisha kipeke. Ibi iusha kakua utunga yego. Kamu napenda kwa mkamilifu kwa hili. Ugomba kumujira hali. Hali. Unabasha kukimilia nani ya Kristo. Hali ya leo kwa kufa. Hali ya kwa nakufa. Hali ya madina kwa kufa. Watu wazewa kufi. Micho jituma. Iyo chene kwa kwa chapa. Kama ni lajichisi. Afanye zambi ya tokowe. Anakikora. Atenda zana na mjokowa. Tukwege no. Sisi ya ba. Mwende na wakakwicha. Na kukwede na mkua. Yosua. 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 Yali mbani. Halikuwa shuja. Halikuwa shuja. Halikuwa shuja. Na mwetike mbuga. Ya mkua na uomba hapa wano. Kaletine. Hapa na uomba. Karebu. Karebu. Karebu ya limwa. Karebu ya limwa shuja. Na mwetine. Ya mkua na uomba. Kukuna niliona kukuna mwini mesaj dani ya ujumbe ya waika mtu
amabakatura ikabutura n'umwenda w'imbere w'agakutura divari na kandi y'abanamuke sanari na vana vekano abya batari abanamuke umukabo akura batari bashakaye basoke atome yindi aina yindi ndogamba ikabutura ni mutumba cyose wanama rima pamoja kwa mutumba wake sawa hakuna shida arasoka hafi anatoka yindi leo kiragenda unaregera atembe eko natema kwa mwanamuke tuk iyo usoma kwa kuba nimeende ituka barongo ndani ya dini please ndame kwa wakati yote utapa mkani alitu anu barafu gambo lakini hapa wanasema kuko unge ya kuye kwa mwana mekufa kwa se barafu kwa mwana mekufa mwini chunyaka chunyaka tarapia mwini kani ya kili yoso kujira mungo awaliho bebu kumeza kuwa kukawo ee ahogo waleho kuguo amen amen Vamos em Cristo. No vivo, puro Cristo. Do Rio Grande do Cristo. É puro isso. Como é que vai vir isso? Amém. Amém. Vinde, me bufa. Viva a rocha do Nubia. Como é que vai vir a gente amo? Vai a gente te guarda. Vale o poder de amo. Não sabe o que tu fala. Vamos bater em Maiti. Vale a gente. Maiti amo, vai te guia. Na chiji kwe kitari cheshe shatu Ilo kula tresita Supe siku wakane Mwezo waine Ilo kwe mkono mnari Makumisa wana nani Na chiji kwe munga Ilo kwelewa nikikibia Munga uruwaza Nikuwa nakibia ukumu He Halima Kisha Uzuruwaza Wakati nikibia ukumu Yesu mwema huu Yesu nipatia mani Nefe Wadugu Ababa ya wame utunguru tuji Walikuwa kwaza kushwata kitori Yawa isuji janje Ilikuwa ni kwa jene kwa soma Koreje Patiri wacho, yali shuti yanje Patiri ya kwa kiyangu Direkteri, yali shuti yanje, wala munda Direkteri ya kwa kiyangu, wala nipenda Aliku Lakini Ujia mshiku wa nyukani Aliku wacho wa sinifukuzi Kume nchiwa nyukani Jena nifukuzi Kume nchiwa nyukani Jena nifukuzi Kume nchiwa nyukani Kume nchiwa nyukani Ilikuwa nimekufa Na nisiga ye Ilikuwa nishwe Muli Ikitifuisa Tani ya kisiko Iyo mazo wa kasada, muliwe Na wagambo wa mbili nilikuwa nataka mtoto alikuwa kwanza nilikuwa na akili masomo naje na hiyo hiyo Yesu na mimi nilikuwa napenda masomo alikuwa mazikura na yeye lakini nilikutana na Yesu na jinsi huko nilikuwa na baba dada yangu kupaje kivuka mjambo wa chenye mimi ni zalanda ndani ya jamii kwa sababu kambi kwa ile shindani ya kambi ya wakimbizi na mimi ni kuishi nilikuwa nasoma kwa shida tujenda mumakani ushoka na ile makani ushoka na kwa sababu kambi kambi nilikuwa tunaendelea na baba Gari kama abaje ibikoye kugira ngo abantu bafarane batafya pesa bashinda eske muri bazari kwa konda ibizi uraza kwa bisika mira jambi nari ibizi bana tu ariko nari na kuye kwa maiti amen ndio wafuye na kutekereza kandi kama umbe kwa maiti au wazi tena nimreke tufanye gato mwache tuchange kidogo masaa Vous n'avez pas à penser. Non, vous savez que vous avez un peu de temps. C'est lui qui pense. Lui est un peu de temps. Que sa pensée soit en vous. Vous pensez simplement la même chose. Et c'est sa parole. Comment pourriez-vous penser autre chose? Il y a déjà exprimé ses pensées pour nous. Mais nous nous ferons par nos pensées. Je pense qu'on doit faire ceci. Ce n'est pas vrai. Nikia bituma uwe ya yenone, tuta
tazagira uwo dutekereza dukurikije amasekuruza. Amen. Amen. Nubwo ariko twatekerezaga Kristo, ariko noneho ntitukimutekereza dutyo. Si désormais, et nous ne connaissons personne, c'est relâché. Mais non, mais on tous dit qu'on va camer. Tant nous, tout tu m'aimes, comment il dit? A tout le monde, on va dire, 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 tu n'es pas encore délivré. Agora vou roubar. Mas já sei que é. Ce sont des démons qui ont été
Toutes choses sont revenues, nous faisons. Et toutes sont aussi.
Kwa kuna chana na mwagia
kugira ngo noneho iri sasa abantu baduteshe umurongo aho batapoteze abo yuda yabwiraga ngo nyuze ariko na miya bameze kimera imbani watu kama sisi natwe imana idufashe sisi nubwo tuzayigira turagaragiza kuri petero wa kabiri malize kuri petero wa kabiri naho turasoma naho tugasoma ibyabo banyedini akanya abantu rero mukunda turahera ku murongo wa cumi na kabiri aza tutara ku nabiri manuke ujuke petero wa kabiri igice cya kabiri petero wa kabiri cumi na kabiri sura ya mbiri tutara ku nabiri tugire ingeso nziza hagati y'abapagani petero wa kabiri igice cya kabiri umurongo wa cumi na kabiri ariko izo nyamaswa abantu zimeze nk'inyamaswa zitagira ubwenge koko zaremewe gutegwa no kwicwa batuka ibyo batazi amaherezo bazahindukira heriheri mu byonona byabo bahabwa ingaruka yo gukiranirwa kwabo bakunda kwidamararira ku manywa abo ni ibizinga n'indege bishimira ibihembo byabo bagisangira namwe byiza n'abapagani abantu babica kandi bari mu itorero ni ukuvuga pozisiyo ishaka ko umuntu aje kumbwira akaza ambwira ikibi cyane si ngombwa ku kezi nagombaga kubwira mufure ku mahanga noneho musigaye mufite amamobiri aba sasa mufite amamobiri dufate amamobiri kuko ntabwo mfata amamobiri mubwire oke vuba ntabwo sasa ihangane gato vuba imyaka idogo tumuhamagara ajya kumuhinga sibyo sibyo murabwiye ko muzabikora tembura ku bantu bari kwanya unakwanya ntabwo ngira ati fureme byose ajya mpamvu mbibi sipeni mpamvu ya manini na manini mubwire utoke mpamvu sasa sema sasa noneho ubifate ubirebe ndi ubikamate sa ubirebe umukamate sa wundi ubifate noneho ukamate sa wundi utoke mpamvu sasa sasa sema sasa azakubwira nde atakwambiye atakwambiye kino zato twari twe kugira ngo ntabwo tujye kino bitunaniye abari nabo bashinda kugira ngo usanga natangira kubwira ngo ntabwo atakwambiye abandi nabo bari kuguha nakwangira yuko babona ariko ubu ncuke hasi yonaje amagambo yakomaga ku kiga hejuru y'itorero nakomeza yesisita ashaka kubikubwira peta nziza ukwambiye amanyanga yawe namubwiye idafite ariko akunda kubwira nyine namwe akomata sasa mpamvu sasa ntabwo sasa ntiyambiye sasa ntiyambiye mpamvu yawe n'ubu asahita ye atahita nanjye kubera iki kuko yiteguye bakwiye ko ntayange niba amahamaga bakubahita asanga akana mambo yari arabihaka atasema bana akavuga ati sinjemera bizi kubaza bizi kusema bibi uhindukize kamera nijwe kaze kamera sasa mabiri ufate no no video ukamate sasa bibi ndibaza twagombaga kukivuga ko twa tuge bashya kana yo gasi hano apa iyo bari ko barabavu kama wanasema ni torero rya mbere nane kesa ya bana cyangwa ari kwa cyuke papa tunapenda mama tunapenda madini tunapenda madini mama dini iwa mroni ni katoliki baburoni ni katoliki maraya anasamaze kusambana maraya anapandisha kuzini to akaza kuterana anakuja kusanyika anaeleza ati anakuja kisema wewe ni mzee bana mkamatia na kastia yao makama ukalisa bana mkamatia na kastia na problem ya vitu wao kuna shida to hivi nyoma wao ahamo pate ko mapate ko mura madini tukafuje ni maana mtu kutoka ndani saji kongo kikondo to para kocha Tenda zambi kwa nashara chicha kulisha Mbaunga mkono zambi kubimani Kwe mge ni chojituwa kwa vya mbili Sisi ndoso kutoka Hako Kwa nashara Kwa nashara Angano shakaka kwe Kwa nashara Kutakasa shakaka Nopeza mbile Kutakasa mbile Kutakasa Apana kumangusa Apana kumchafua Apana kumchafua Kwa nonga na tugia Zasa wakambia Mitole rojaki Yani ya nesela Mbana chaka Walikona chukia mbaya Walikona chukia mbaya
kumona kabisa baga aguwe honi shamba alipana pata honi ibe huko mbavu mwane kusana sema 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 ni wanyama mwane mwane viko mwane kusana sema mwane kusana sema mwane kusana Asa lakwa ni wafumu. Awa msa wafumu. Awa msa wafumu anasema hapa. Msa wafumu. Awa msa wafumu. Nangara wafumu. Alikuwa wafumu nuhu. Awa msa unikadira. Asa msa wafumu kadira. Nangara unikadira. Alikuwa wafumu kadira. Nao mni mesaji. Watu kuna ya wafumu. Ngo. Anasema. Ngo ngo ngi sanjira. Je. Ja. Ja. Tu. Na wafumu. Basa mbe. Alikuwa wafumu jami. Kwa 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 Koneza yetu gato free. Shuka chini kidogo. Chini na gato, yako chini na gato, simu kwa gato. Koneza chini na kani free, chini na kani. Bafita maso yuzu yu sanga. Maso ya bo yuzu yu sanga ni na hara mpya. Bashuka shuka, ari miti mita kone. Bafiti mitima yamenyerejwe kurarikibibi nawo kuvuna aba nafumufumo hano ari imitima eya le cœur exercé à la cupidité ari mitima yabo yatojwe ibusamba no busamba ni kintu inta ndaniri ndugo ndaniri abo ndaniri ya kurangu ibiryo akona pala za tosha mucha kula yako licha sobe kwa atafanya mzinga navi puto ni tore tena kwa ndani ngali hapa mtu wa ni tore ro bali ni tore ro kwa ndani ngali so sole za fato anasema ndora male tinsu wadana na Zami hizi. Tuone na kichachi mtu. Tuone na kizami na mafusha chini. Zami na mafusha chini. Nisho wanze kusema sio. Na fulani ya leo. Na fulani ya mbuna. Na fulani ya mbuna. Kwa tuna mbuna. Tuwa ni mbuna. Atuwa pili. Iyo ni mbuna. Kwa mbuna. Kwa mbuna. Kwa mbuna. Chumi na kaya. Chumi na leta mfe. Vale tse. Nizira. Igoro tse. Vale yowa. Ok. Kwa mbuna. Ya kwa chumi na kaya. Abona masoko akanye kandi ibihumbi byanwa n'inkubi y'umuyaga bari ndi umwishwa w'ishwa burindi kuko bavuga amagambo akakaje yo kwihimbaza bashukurashuka abari mu ibunga yo guhunga abagenda bayinjye donc murabona ko nabo bavuga ubutu murabona ko bakora ariko utumwe ya pega ariko amaso yawe nzimusamba arasema mama cyangwa kubera yuko kugira ngo usambanye umuze w'umugabo kwa zindi ile kushiraki mukinayaaseyene kakikutana na sarodisiyene kenye kanatakata nzuri kugira ngo atakivi ile sikatamani ntabwo umubiri ugira disipline mwili akwenda iyo umuna kiruhande yuri bibaye gukora kazi kuma nafanya ushaka kubabwira inkuru natari kwambia abari mbaye inkuru ni yingi abari mbaye ni iyi ni ukuvuga ta protection imana ile kulinda kwako una utashangazwa ni kimoja ibyo bari baravugiye ngo baba yeye kwa metoka nani uko ubone bitaruka nyumba utiona karudi tena na nguvu hadi wa Petra aravuga ngo kisha Petra anasema kimka isubira kubirutse gisi umba unarudi tena na kamimo na kitwe kitwe tulisa hata pasoma ngo kimka isubira kujera gisi umba unarudi tena na kamimo baka ukamijani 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 anaguka ndio habari mbaya nani inaweza kuisha ni Kristo kama ina kushinda mingana ya Kristo na unaweza kunaendelea kujanga aweza kushinda kuingia hapa usawafia mjini kimurani utaingia mbele ndani ya dunia mrami shaka ufatanishi na utoto wenye mrami shirika na mmoja na akatwa kwa sababu na SMS kwa fulani na kabla kwa fulani tunashika fulani tunashika kwa mmoja
tetia lakini utapita pembeni ya mti ukija kwa mzee kuza mtini ukija kwa mzee bila tirokshawishi zimejafanya ukiangalia kwa shofeli kiwazo cha mjambo wetu asema jamii yetu itapita na kutenga ati ninavuga mambo yeye anasema jamii itakutenga aje sasa tumefika imani tufashe divasa naza baba position tukichelewa msimamo tunapasha kama hivi hata tayakamata kwa kata siku ya tano sisi jizati tulipata nyakati nzuri sana maombi tulikuwa na maombi hapa jizati tulipata nyakati nzuri sana kile kusenga kuna wakati tunaomba kumbako kufunga mara kwa mara unajijia bwana yuko karibu bwana bila ni wakati mimi anaifurahisha tena mkumbuka nikusema tulipo ni jizati tuko nyakati ndani ya nyakati nzuri kusiko mwenyewe atazizuiza huko kujumbuni kusiko mwenyewe atabaki nyuma huko kujumba kusiko mwenyewe atabaki bali nimejee mkole mkaribie Musa utafute nafasi chama angalia na nimeacha utafute kweli kweli yuko ni mje hali ya mlimaji mwende ndani waje mwingine mume mwingine na mtakatifu mje mlima watu wali ni Kristo mwingine na wepo ndani ya Kristo tufashe Mungu asaidie tutafase ngesho nyumba ya matendo uko na maombi nyuma na ukutano Mwenye akawezeshwa utabaki Anyuma awataka tiyo gamunda Mwenye akwane ya mpango Barataranga problem Mwaneza kuruni ya mwenye shefa Anga kwege Hapa sisi Ungani ya ratuogwe Wana mitufunguliwa Hapa tura wanyeti Atukwa tuwazeo Mkufu gango Mkusema Mbaraka surukudo Tukwane ya mwivu Mwivu za wapenzo na tulikia ya mwako Niso si tuma udasiwa matele Njozi na acha wakose na usanyo usamu marimio tumulozi na hati na kwa ndani ya maombi nukufuga urukundo kukufite upendo nayo kusha kungami kiso natafuta wana usamu utafuta yesu yesu nafashe nafasaidi ndashakeli mko nani naetati na mimi hamge nami pamoja nani kese hamu sisi sote tuwa nangisu mjini sinimaliza safari nzuri Mungu atusaidi ya mbara ila kunye vita inakua wakati tuko mwisho ya wakati aliko unabarera kwa mlimo mito lakini wale wanafanya na yeye ni kazi ya kanisa huko mama anafanya na kanisa inaonekana kana ni sivyo kwa data nilifresh ya tatu hiyo ulihukumu gira ufarahu kama kuna mambo na sio pale pembeni yako kama ngaranga usi bado tunasema usimpige kama mwenye anapiga pembeni hiyo leo utakukuita kama unapiga kama mwenye pembeni gira kama kuna familia unasikia hiyo pale unasikia utamu sana Tino kubifara. Grazie, non mi ho fatto niente. Cada la morita. Tieni la tua zia. Tu chi è l'usè? La tua coba. Tu lascia che l'usè. La tua coba. Io va a parare, lascia che l'usè. Tu lascia che l'usè. Ma ancora, io la tua tua bella. Ti diffuso. Tanto che l'usè. Ma io la tua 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 bella. Diffuso che tu avvi. Come se. Ma non c'è solo un po' che ne andiamo a me. Bara manicao. Oh, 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 oh. La mia scelta coreano. L'usè. Lascia che l'usè. La tua bella. La tua bella. La tua bella. La tua bella. Mia kumina moja Tuyatikisha na nacho minarimbe Na imba uimbo mia kumina moja Tuyo tuyirimba Wakati kuna imba Tuli mwenye Ndani mwenye Uumba yuko, agomba, ashaka Mwenye nasikia na indaji Ashaka kabisa yuko tumisemi Ana indaji yuko tumumbea Shaka yuko manikuko Na indaji anyoshi kidole cha kikuru Manikuko kwa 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 Anyoshi kidole cha kikuru Anyoshi kikuru kina ya mwombi Mimi na shida kwai magonjo zangu kuko kwa nyoshe ndio yako kitazo chao nyoshe shida yako Mungu tutrai bidii mbo daima wivo fuga sina juma sema jina la Bwana Yesu Kristo ninacho tujibu mama gara ndio ndio tunatakuita kaji kisiyeko tena pia baba za shuka atakuja hapo hicho atakupatia kile mwanoko na ikaje